Kama tujuavyo, miongoni mwa movie pendwa zaidi kwa sasa duniani ni hii movie ya Spider-Man kutoka kwa Sony wakishirikiana na Marvel Studios. Sasa kwa nini nimesema Sony wakishirikiana na Marvel? Hebu tuende sawa kwenye hii documentary series itakao kufunua mambo mengi zaidi. Watu wengi wanafikiri kwamba Spider-Man ni wa Marvel pekee, lakini ukweli ni kwamba Spider-Man amekuwa kama mtoto wa wazazi wawili waliogombana kuhusu malezi yake. Kwa nini nasema hivyo? Miaka 1990 kampuni ya Marvel ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana ya kifedha. Walikuwa karibu kufilisika kabisa, hivyo wakaamua kuanza kuuza haki za baadhi ya wahusika wao kwa makampuni mengine mbalimbali. Marvel aliuza haki za X-Men kwa kampuni ya 20th Century Studios, wakamuuza na Hulk katika kampuni ya Universal, na wakamuuza na Spider-Man katika kampuni ya Sony Pictures. Spider-Man akaenda Sony mwaka 1999 kwa takriban dola milioni 7. Sony walinunua haki za kutengeneza filamu ya Spider-Man kwa Marvel, na Marvel alibaki na comics pamoja na baadhi ya biashara nyingine kumhusu Spider-Man. Sasa kwa nini Columbian Pictures ipo kwenye kila Spider-Man? Yani katika kila movie ya Spider-Man unaiona kampuni ya Columbian Pictures. Watu wengi sana huwa wanajiuliza na bado hapati majibu. Lakini jibu ni kwamba Columbian Pictures si kampuni tofauti na Sony. Yani muundo wake ni huu hapa. Sony Pictures Entertainment inamiliki Columbian Pictures, na Columbian Pictures inazalisha Spider-Man movies. Hivyo ukiwa unaona logo ya Columbian Pictures mwanzo wa movie ya Spider, sio kwamba wao ndio wanamiliki Spider-Man peke yao, hapana. Kwa tafsiri rahisi ni hivi, Sony ni kampuni mama, alafu Columbian ni studio yake. Ndio maana karibu kila Spider-Man utaiona kampuni hiyo ya Columbian, kwa sababu hiyo ni studio ya Sony inayotengeneza Spider-Man project. Hapo tumeelewana Okay. Sasa makubaliano ya Sony na Marvel yalitokeaje? Mwaka 2014 mpaka 2015 Sony walikuwa na tatizo. Walikuwa wametoa The Amazing Spider-Man pamoja na The Amazing Spider-Man 2. Lakini mpango wao wa kujenga universe yao ulianza kuyumba baada ya movie hizo kuwa na mapokeo ya kawaida sana. Hivyo wakarudi tena kwa Marvel Studios na makubaliano yao yakawa tena kama ifuatavyo. Sony wanaendelea kumiliki haki za Spider-Man kama kawaida na watapata mapato katika kila movie ya Spider-Man, lakini Marvel Studios wanaruhusiwa kutumia Spider-Man ndani ya MCU na wao watapata mapato yao pia. Pia wanasaidia kuandika na kutengeneza stories za Spider-Man, na matokeo yake kwa Spider-Man kwa mara ya kwanza akaanza kuonekana baada ya makubaliano mapya, akaingia katika ndani ya MCU. Yaani hapa nikisema MCU nazungumzia Marvel Cinematic Universe kupitia filamu ya Captain America Civil War. Na hapo baadaye zikaja filamu kama Spider-Man Homecoming, Spider-Man Far From Home na Spider-Man No Way Home. Lakini Sony bado anamiliki haki za Spider-Man kama kawaida, na Marvel ni kama tu anakopa matumizi yake ikiwa na kupata baadhi ya mapato. Tumeelewana hapo? Sasa kuna hii story iliyowahi kutikisa hapo nyuma kidogo kuhusu Tom Holland kutoka ndani ya MCU. Mwaka 2019 Sony na Disney ambaye ndio mmiliki wa kampuni ya Marvel waligombania fedha za mapato. Disney alitaka sehemu kubwa zaidi ya mapato, halafu Sony hakulikubali hilo jambo. Kuna muda ilitangazwa kwamba Spider-Man anaondoka ndani ya MCU na tusingemuona tena kwenye project za Marvel. Lakini baada ya hilo mashabiki walilipuka sana mitandaoni na kuonesha hisia zao kali kuhusu jambo hilo. Taarifa mbalimbali zilionyesha kuwa Tom Holland mwenyewe alijaribu kuwashawishi hizi kampuni mbili zote ziongee tena na mwishowe wakafikia makubaliano mapya. Sasa hii ni episode ya kwanza tu ya hii documentary. Endelea kufuatilia na tutakuja na mengi zaidi kwenye episode ya pili itakao kufungua mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Kidlat, endelea kunifuatilia zaidi.